Karibuni mpenda mtazamaji katika chaneli yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nitaonyesha jinsi ya kupika pilau ya vegetables na nyama ya kufukizwa kavu. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Nitaanza na kupika nyama kavu ya kufukizwa. Katika nyama yangu ya mbuzi ama unaweza kutumia nyama yoyote, nitaanza na kuweka vitunguu maji viwili ambavyo nimevikata vipande vidogo vidogo, na kisha utaweka kitunguu saumu na tangawizi na pilipili boga iliyosagwa pamoja vijiko viwili vya kula, na utaweka na currypowder kijiko kimoja kidogo, garam masala kijiko kimoja chakula, manjano kijiko nusu kidogo na chumvi kiasi chako. Na kisha nitaweka kidonge cha supu yani Magi nusu ama unaweza kutumia jumbo. Mwisho kabisa nitaweka maji glasi moja na kisha nitakamulia na ndimu nusu kwanza, na nitachanganya kila kitu vizuri na nitafunika niwache nyama yangu itokote kwa moto mdogo mdogo. Utawacha nyama yako itokote kwa moto mdogo mdogo mpaka iwe laini na iwe kavu. Nyama yetu imekisha kuwa kavu na kuwa laini kama hivi. Utakamulia ndimu nyingine nusu na utaendelea kukoroga kila kitu vizuri. Na mwisho kabisa utaweka majani ya kotimiri ama kwa jina lingine dania pamoja na karoti iliyosagwa kama hivyo, na utachanganya kila kitu vizuri. Utawacha nyama yako ipikike kwa dakika 1 mpaka 2 na nyama yako kavu itakuwa iko tayari, na sasa ni wakati wa kufukiza nyama yetu. Alafu utachukua kaa lako la moto na utaweka kwenye kijiko kama unavyoona katika video, na utanyunyiza mafuta kiasi na utafunika nyama yako uache ifukuzike takribani dakika 5 na nyama yako itakuwa iko tayari. Na nyama yetu ya kufukizwa iko tayari kama unavyoona katika video, na andaa katika kibakuli. Na upishi wetu wa pili itakuwa ni pilau ya vegetables. Katika sufuria yako ya kiasi utaweka mafuta takribani vijiko 3 mpaka 4 vya kula, na kisha utaweka kitunguu maji kimoja na utakikaanga mpaka kibadilike rangi. Kitunguu chako cha maji kikianza kubadilika rangi, utaweka karoti moja ambayo imekatwa slice nyembamba kama hivyo, na utaendelea kukoroga. Fuatilia na peas ama kwa jina lingine njegere kikombe robo, na utaendelea kukoroga takribani dakika 1 mpaka 2. Na kisha utaweka bizari iliyosagwa pamoja na kitunguu saumu na tangawizi vijiko viwili vya kula, na utachanganya kila kitu vizuri, na utaweka na chumvi kiasi chako na utaendelea kukoroga.
Na kisha utaweka mchele uliooshwa glasi moja na utachanganya kila kitu vizuri na utafunika uache upikike takribani dakika 2. Mwisho kabisa utaweka maji glasi 1.5 na utakoroga vizuri na kisha utafunika uache mchele wako upikike mpaka ukauke. Ukishaanza kuona maji yanakauka, mwisho kabisa utaweka zabibu kiasi na utakoroga vizuri na kisha utafunika uache pilau yako ikauke kabisa. Na pilau yetu ya vegetables iko tayari kama unavyoona katika video, na andaa katika sahani. Na pilau yangu ya vegetables na nyama yangu ya kufukizwa iko tayari kama unavyoona katika video, na enjoy kwa juice baridi ama soda. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.